feels good kwa sababu nampenda, not because he's a star. It feels good because he's just a good person. Mm. Apart from being a star, yeye ni mtu. I think swali ingekuwa zuri, how does it feel dating Harmonize? To come to toast star, he's such a wonderful man. Kwa hiyo, yeah. Mm-hmm. Okay. Mm. Kuna yale maisha ambayo ni ya Harmonize kama Harmonize na kuna maisha ya star. How do you handle that? It's not hard. Hakuna kitu kigumu. It's not hard. Mwana kuna muda lazima hawe Harmonize ambao watu wanamfahamu. Na kuna muda lazima rudi nyumbani yake. Wote akiwa anafanya hivyo mimi niko naye mara nyingi kwa whenever he's switching I'm right by his side. Kwa akiwa Harmonize akiwa Rajabu mimi niko naye, so it's not haina shida kwangu yeye. Okay. So ni kitu gani ambacho Poshi unajivunia sana kwenye maisha yako sasa hivi? Mtoto wangu, familia yangu, mama yangu. I have a lot of things to be grateful for. Biashara zangu, mpenzi wangu. I think najivunia vitu vingi. Yeah. Mm. People walikuwa wana believe kwamba Poshi sio mtu wa kiki, mkatu disappoint bana, mwala picha mmefuta, mwala kwa nifoliana. You can say that na napenda kama watu wanaisi hivyo, mimi kiki na mimi it's not my, kusa mimi sio msani. Yeah. I don't depend on kiki and I think kicho kama hicho kitu pia kikuwa ni kiki ni mambo ya kawaida natokea kwenye mahusiano. So yeah, sio kwamba we sat down and planned tufanye kiki, you know, it's not my thing. Mm. Natamani uzungumze na binti ambaye anakutazama sasa hivi kwenye Clouds, yeah, Clouds TV. Umuinspire na kwa sababu wapo wengi ambao wanavutiwa na maisha yako. Yeah. Ni kitu gani ambacho unatamani kuambia? Work hard. Opportunities zipo. I think kwa ulimwengu ambao tupo sasa hivi hatuna excuse. Yaani mwanamke na mwanaume wote tumepewa nafasi sawa. Is ni wewe tu kutumia muda wako vizuri. Think about what you love to do. Fanya kwa moyo wote. Yeah. Mm. Okay. You watch movies? A lot. Ukiambiwa usanishe movie pamoja na mahusiano yako, nadhani inaweza kuwa ni movie gani? Man. That's a hard one. I can't kwa sababu movies ni scripted, I think. I can't. Sioni kama kuna movie ambayo ina ambazo uliziangalia. Ukitazama mahusiano yako na movie gani unaona hii kama vinaendana? Let me think about it. Second. Sioni most nikikumbuka siku takuja kusema. Nashindwa ku relate for now. Yeah. Okay, ushawahi kukata tamaa? Like feeling kwamba yani nimekata tamaa, siwezi kuendelea kwenye maisha. It happens. Mm-hmm. It happens. Lakini one thing about me, I bounce back very quickly. Yani I think kila mtu anafikiaga tu ambayo kuna kitu kina anapitia anatamani ku give up. But me na a very na familia ambayo inanisupport sana. Sisi familia yangu sisi tuko very close. I have a lot of things ambavyo vinanifanya isiwe rahisi kukata tamaa. Na very strong supporting system kwa hiyo, yeah. Lakini natokea. Inatokea of course in life. Zile comment like una post picture lakini unakuta matusi ni mengi and everything. How do you handle that? It's been like maybe 6 years now since I've been out there. Kwa hiyo I think after some time you just una create tough skin hata ujali, yani you don't really care kwa sababu unless the thing wanachosema ni kweli, lakini if it's not true why would you care?